Na Netanyahu amekubali kusitisha vita pale Gaza katika kile ambacho tunasema kuwa ni pressure nadhani kutoka kwa Donald Trump, na vipengele hivi 21 au masharti ambayo yamewekwa kwenye kile kinachojulikana kama kusitisha vita katika ukanda ule wa Gaza. Mnajua Donald Trump amekuwa ni mtu ambaye anafukuzia sana tuzo ile ya Nobel ya amani. Kwa sababu tunakumbuka hiyo tuzo, Obama amewahi kupewa hiyo tuzo, na Donald Trump akasema kuwa ulimwengu haumfanyii sawa kwa sababu yeye ni mtu ambaye amesuluhisha sana migogoro mingi duniani na kusababisha kuleta amani duniani, lakini sasa inakuwaje yeye hapewi tuzo ya Nobel ya amani? Kwa katika haya mambo sasa amejaribu kufanya hiki na hiki na mambo kadha wa kadha, ndio kufikia sasa kwenye usitishaji wa hivi vita vinavyoendelea pale Gaza. Kwa hiyo kifupi tunasema kuwa Netanyahu amekubali kusitisha vita, lakini mpira wameachiwa wazee wa Gaza waweze kucheza mpira huo. Nitakuambia baadhi ya mambo ambayo yapo kwanza kwenye huo mkataba. Baadhi ni kwamba kwa siku 3 masaa 72 vita vinatakiwa visimame na kusiwepo kurushiana risasi wala mabomu. Alafu hawa wazee wa Gaza watoe wale mateka 48 walio hai pamoja na waliokufa. Alafu Israeli yenyewe itatoa wafungwa ambao ilikuwa imewafunga ndani ya jela hizi za Israeli. Wengine wamefungwa maisha huko Israeli, wafungwa 250, lakini pia vile vile itaachilia watu ambao walikuwa wamekamatwa baada ya Israeli kwenda kuvamia pale Gaza, watu kama 1700 wa Palestina 1700 itawaachilia huru, basi hawa waweze kwenda huru katika makubaliano haya. Alafu baada ya hapo Hamas watatakiwa wajisalimishe, waweke silaha chini, wajisalimishe, na kujisalimisha kwenyewe basi watasamehewa, na wengine wakitaka kuondoka kwenda taifa lolote lile basi wataweza kuondoka na wao waweze kwenda huko na mambo yakae kwa namna hiyo. Alafu baadaye wakitaka kurudi ni wao wenyewe. Kwa hiyo huu ndio mkataba ambao au baadhi ya vipengele vilivyoko kwenye huu mkataba. Lakini swali linakuwa, huyu aliyeandika huu mkataba ni nani? Yani kwa sababu kuna vifungu 21 katika mkataba huu ambao ni wa kuwafanya au kumaliza vita, sema hivyo, sema mkataba wa kumaliza vita. Na katika haya mambo ni kwamba sasa hii mamlaka ya Palestina au kule Gaza, manake watapewa uongozi, watapewa wa Palestina, yani wale raia, sio Hamas, wale raia watapewa, na wao ndio wataongoza za shughuli mbalimbali zikiwemo usimamizi, yani watasimamia vitu mbalimbali au vitengo mbalimbali, watasimamia idara mbalimbali ikiwemo hospitali, zikiwemo shule, ikiwemo umeme, yani maendeleo yote watasimamia. Na muangalizi mkuu ambaye sasa Donald Trump amempendekeza ni waziri mkuu mstaafu wa Uingereza Tony Blair, ambaye Tony Blair, kwa sababu mpango ukumbuka baadhi ya nchi za Kiarabu zimeukubali kuwa ni mpango mzuri na hivi na hivi. Lakini sasa kumbuka Tony Blair ni mtu ambaye kumbuka 2003 walishirikiana na Bush kwenda kumuondoa Saddam Hussein pale Iraq, na wakasababisha mauaji ya watu ama raia wa Iraki zaidi ya 500,000. Na huyu Tony Blair ni mtu ambaye alipewa yeye kuwa ni msuluhishi wa masuala ya siasa hizo za hiyo Mashariki ya Kati kuanzia mwaka 2007 alipokuwa amestaafu waziri mkuu mpaka 2015 alipokuwa amestaafu waziri mkuu wa Uingereza, akapewa pale kusimamia, lakini bado alikuwa yeye ni msimamizi pale, na bado Israeli aliendelea kutanua makazi yake pale. Kwa hiyo huyu eti atakuwa msimamizi mkuu, lakini mwenyekiti wa kamati hii ya haya maswala sasa ili pawe na amani pale atakuwa ni Donald Trump mwenyewe, ambaye Donald Trump huyu ndio amekuwa akisapoti sana serikali ya Israeli katika kuipa misaada ya fedha pamoja na misaada ya silaha, yani kijeshi, na haya yote ambayo wameyafanya pale. Sasa swali au maswali ambayo yanakuja ni kwamba watu wanajiuliza
Kwa sababu baada ya hapo wa Hamas kuweza kujisalimisha, IDF wao watakuwa bado wamebaki pale, na kwenye huo mkataba unasema kuwa IDF wataanza kuondoka kidogo kidogo, lakini haijatajwa siku wataondoka lini, haijatajwa tarehe wataondoka lini, na mwaka haujatajwa wataondoka lini. Na maana yake hii itakuwa ni wao ndo wanasimamia. Yani leo hebu tuulizane, inakuwaje yule ambaye ndiye amesababisha haya maafa yote leo ndo namuweka tena kuwa ni msimamizi, na hakuna kifungu chochote kinachombana kumpa ukomo wa kuwa wewe utaondoka tarehe hii hapa? Kwa sababu kimsingi kama Hamas wameambiwa waweke silaha chini, ingebidi nao IDF waambiwe pia waondoke eneo hilo, alafu eneo hilo wanaotakiwa kuweko pale basi ni vikosi vya Umoja wa Mataifa ndio wanatakiwa wawepo pale, kwa sababu haya yamewahi kufanyika kwenye vita vilivyokuwepo kati ya Israeli na Syria kuanzia mwaka 1967 ilienda mpaka 1974 nadhani vile vita. Na vile vita baada sasa ya kumalizika na kuweka mikataba kama hii, Umoja wa Mataifa, vikosi vya Umoja wa Mataifa ndio vilienda kulinda pale. Israeli ilibidi aondoke hilo eneo na Syria pia ilibidi aondoke hilo eneo. Kwa wao Umoja wa Mataifa walinde pale. Sasa inakuwaje Gaza kwenye huu mkataba ni kwamba IDF waendelee kubaki pale, haijaelezewa ni tarehe ngapi, mwezi gani, mwaka gani wataondoka, wataendelea kuwepo hapo. Alafu angalia watu wanaosimamia kwenye huo mkataba au watu, maana huyu Tony Blair ameambiwa kuwa yeye atakuwa ni mwangalizi mkuu wa masuala yanayoendelea pale Gaza pale, okay? Huyu ndo nimekuambia habari zake kuhusiana na mauaji ambayo waliyafanya 2003 na mwenzake yule George Bush wakiwa wanashirikiana. Mtu mwingine, msimamizi mwingine atakuwa ni Donald Trump. Huyu ndio mzayuni 100% ambaye amekuwa akiwasapoti Israeli. Leo nataka kuniambia yani mambo yanakaje kwa namna hiyo? Ni kwamba mkataba umebeba utapeli na ulaghai wa hali ya juu sana. Hii ni kwa sababu mataifa kama Ufaransa, taifa kama Ujerumani, mataifa kama Hispania na wenzake walikuwa wameanza kuongea na walikuwa wanafikia kwenye hatua nzuri sana ya kuweza kuitambua Palestina kama taifa. Na sio kama mamlaka hivi ilivyo, kutambua Palestina kama taifa huru. Kwa walikuwa wamefikia, yani ndo wameanza, yani walikuwa kwenye hatua nzuri sana ya Palestina kutambulika kama taifa. Kwa kufuta hicho sasa, ikabidi Donald Trump aje na huu mpango. Na huu mpango, bibi niwaambie ukweli, mkataba huu eti sio kana kwamba Benjamin Netanyahu alikuwa hayuko aware nao, alikuwa anaujua. Na inawezekana hii mikataba, hayo mambo 21 ambayo Netanyahu amekubaliana nayo yote, inawezekana ni Israeli wenyewe ndo wameandika huu mkataba, Marekani ametumika tu kusema basi. Yani hakuna kitu kingine zaidi ya hapo. Ndugu zangu, ni mweze kuelewa, kwa sababu tayari dunia ilikuwa imeshika kasi kuendelea kutaka kuitambua Palestina kama taifa huru. Alafu Netanyahu kwenye ule mkutano wa Umoja wa Mataifa amekataa, amesema sisi hakuna kitu kinachoitwa Palestina, hatutatambua kitu kinachoitwa nini Palestina, kwa hiyo hiyo sisi hatuitambui. Alafu ghafla baada ya masaa 72, baada ya siku 3, Trump anakuja kutoka anasema makubaliano ya mkataba kusitisha vita, usitishwaji wa vita Gaza ni 1, 2, 3, na Netanyahu anayakubali yote, hajapinga hata moja. No, hii ni namna nzuri sana ya kufifisha ile ajenda ambayo ilikuwepo, ambayo tayari shashika kasi. Mataifa haya ya Ulaya yalikuwa tayari yameshaongea kuwa sisi tunataka Palestina itambuliwe sasa kama taifa huru, na hiyo inaenda kufanya nini? Inaenda kuzima. Watu wana mikakati na watu wana akili, na Benjamin Netanyahu ana akili nyingi sana, kwa sababu vita wakati mwingine vinahitaji akili sana. Ana akili nyingi sana, isipokuwa tu kuna wakati akili zake sasa ndio huwa zinatumika kwenye kutekeleza uovu. Yani ndivyo hivyo, lakini Netanyahu yuko smart sana kichwani. Kwa hiyo unaweza kaona vitu vya namna hii. Kwa hiyo sasa hawa wazee wa Gaza liko mikononi mwao, wakubaliane ama wakatae kuhusiana na hiki ambacho mkataba huu unachokiongea. Kama wakikubaliana, ndio basi Palestina ndio imeshapotea hiyo. Yani haipo Palestina kama wakikubaliana, kwa sababu kama hawa wazee wa Gaza wameambiwa waweke silaha chini na wajisalimishe,
hao wazee wa Gaza, ndicho walichoambiwa. Lakini upande wa pili IDF ambao ndio wamesababisha haya yote yanayoendelea pale Gaza, wao wanatakiwa waendelee kuwepo pale. Lakini kitu kingine pia katika mambo ya mkataba huu ambao umekuwepo ni kwamba wataruhusu sasa kwenye mipaka miwili, mpaka wa Rafah na mwingine ni wa wapi ule, wataruhusu misaada ya kibinadamu ingie, na Israeli ndo atakuwa mkaguzi wa hiyo misaada, ni nini kinachoingia kule Gaza, na yeye ndio atakayeruhusu, Israeli ndiye atakayeruhusu kiwango cha hiyo misaada kuingia. Si unaona bado ni mambo yale yale, ataendelea kucontrol vile vile na watakuwa chini ya. Leo hii Donald Trump kama mwenyekiti wa hiyo kamati ya hiyo tume sijui na vitu gani, na ambaye amesema kuwa tunataka hao Hamas waondoke ili pale pajengwe sasa vizuri, pawe ni sehemu ya watu kustarehe. Sasa unataka kuniambia hapo kuna mpango kweli wa taifa la Palestina kuwepo? Kama tu Tony Blair kibaka huyu, Donald Trump mwenyewe ndo huyu anaye, na mnavyojua bana, Tony Blair yule ni muuaji na Donald Trump mwenyewe ndo huyu, alafu ikae chini ya IDF. Kuna Palestina hapo. Kwa mpango huu ni Israeli, kwa sababu wana akili nyingi sana na wanatumia akili sana wale jamaa, wameusuka huu mpango na hii mikataba huu mkataba wa haya mambo 21 ya kumaliza vita pale Gaza, ndicho hicho ambacho wamekisuka kwa ajili ya kuondoa hilo, ambapo Umoja wa Mataifa tayari ulikuwa umeshaanza kupiga kelele kuwa inatakiwa Palestina itambuliwe kama nchi na sio ibaki tu kama mamlaka. Kwa hiyo itatambuliwa Palestine kama nchi. Kwa hiyo inaondolewa, ndio maana. Kwa hiyo tunasubiri sasa, je, hawa wazee wa Gaza watakubaliana na haya masharti au watakataa? Kwa sababu wakikubaliana na haya masharti, manake Palestina haipo tena. Hiyo ndio imetoka, hiyo niondolee. Kwa sababu Umoja wa Mataifa tangu miaka mingi wao wanataka kuwe na kitu kinajulikana kama two state solution. Yaani kuwe na taifa la Palestina alafu kuwe na taifa la Israeli. Haya mataifa mawili yanayoishi mahali pamoja. Ndivyo ilivyo. Tangu miaka mingi walitaka sana ardhi 55% apewe Israeli, 44% apewe Palestina. 1% ambayo ndio mji mkuu wa Jerusalem huo ubaki tu pale hivyo, yani wakasema huko baadaye tutakuja kuangalia sasa mji itakuwaje. Lakini ni utawala wa Donald Trump mwaka ule wakati wa awamu ya kwanza alipoingia madarakani, nafikiri kwa mwaka 2020 ndio alianza kuitambua Jerusalem kama mji mkuu wa Israel, na akahamisha ubalozi wake kutoka Tel Aviv kuhamishia Jerusalem, jambo ambalo likachochea migogoro zaidi. Ndio maana nikwambia Donald Trump ni mwanasiasa dhaifu sana, tofauti na wakina Obama, tofauti na wakina Joe Biden. Ingawa wakina Joe Biden tunasema msimamo, lakini tofauti kabisa na Donald Trump kwa sababu ya mambo yake haya ambayo anayaongea. Na Donald Trump kwenye swala la siasa hana uelewa mzuri kwenye swala la siasa. Yaani mambo mengi hayajui. Na mtakumbuka kipindi cha kwanza, awamu ya kwanza alipoingia alifanya vitu, yani ni mtu hana uelewa masuala ya kisiasa, siasa za dunia zinavyoenda. Ndio maana unaona wengine hawa sasa wanamgaragaza kweli, wakina Xi Jinping, wakina Vladimir Putin wanamgaragaza kweli, wakina Kim Jong Un, kwa sababu hana uelewa wa kutosha kuhusu siasa namna zinavyotakiwa kwenda, hususan unapodili na masuala ya kimataifa. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Je, hawa wazee wa Gaza watakubaliana na huo mkataba wa kitapeli na kilagai kuhakikisha kuwa Palestina, hakuna taifa la Palestina litakuwepo, au watakataa? Tunaendelea kusubiri tuone namna mambo yanavyoenda. Asanteni sana.